Wacha bwana. Yaani nimeshangaa sana. Ah, mbona? Yaani nilienda usiku wa manane. Sasa nikasikia nduru ile matisa ile. Sasa kuenda kuona nikapata ni mama amejua na akatoroka. Jeez. Amejua na ametoka. Alafu hiyo mama hakuwa na bwana. Lakini bwana yake ndiye alimpea stress. Na ndio akanjua. Alafu pia mimi nimeshangaa bwana. Kwa nini? Siku nyingine nilikuwa hapo kwa botiki. Nilikuwa nataka kumbaya kashati tu. Kiongozi, jamaa akaguja. Akaguja akauliza huyo mtu, mbona kondomu? Kwa botiki? Sindio. Nikashindwa kwa nini? Sina usango hapo. Na nilikuwa anaitisa ile anodhi fasale. Jesus is Lord.